better place. We have 40 days to make our world a better place. We are smart at what we do to make our world a better place. We are smart at what we do to make our world a better place. By the help of God, to make our world a better place. By the help of God, to make our world a better place. Smart do. Hamjambo wanafunzi. Karibu kwenye somo letu la leo. Natumai mbuheri wa afya. Leo tunaangalia sarufi na matumizi ya lugha. Tunaangalia ngeli za Kiswahili. Kumbuka tumeangalia aina za maneno ya Kiswahili. Kwa hivyo tungependa kujua kwamba haya maneno yanajieleza vipi kupitia ngeli za Kiswahili. Na tujue ni ngeli za Kiswahili ni nini. Kuna ngeli ngapi za Kiswahili. Tupate mifano ya baadhi ya ngeli za Kiswahili. Kwa hivyo maneno ya Kiswahili huwekwa kwenye makundi, na haya makundi huwa ya maneno ambayo yana sifa fulani ambazo zinafanana. Kuna maneno ya Kiswahili yenye sifa fulani. Hizi sifa zinafanana. Kwa hivyo haya maneno yenye sifa ambazo zinafanana huwekwa kwenye makundi fulani. Na haya makundi ndio yanaitwa ngeli za Kiswahili. Kwa hivyo ngeli za Kiswahili ni makundi ya maneno yenye sifa zinazofanana. Kwa mfano neno kama mchungwa, kwa mfano, tuangalie mfano. Neno kama mchungwa, kwa wingi tunapata ni michungwa. Michungwa. Mkono, kwa wingi ni mikono. Kwa hivyo unapata kuelewa kwanza kwamba muundo wa hili neno chungwa, unachukua muundo m na mi. Neno mkono vile vile liko na muundo wa m na mi. Kwa hivyo hii ni sifa moja, huu muundo ni sifa moja ambayo inafanya haya maneno yanawekwa kwenye ngeli moja. Tukiendelea kuangazia tutajua hii ngeli ni ngeli ipi. Kwa hivyo jumla kuna ngeli 12 za Kiswahili. Kuna ngeli jumla 12. Kuna ngeli 12. Na mbili za Kiswahili. Kuna ngeli jumla 12 za Kiswahili. Kwa hivyo leo ningependa tuangalie ngeli ya awa na ngeli ya ui na tuangalie mifano yake. Kwa hivyo tuanze kwa kuangalia ngeli ya awa. Tuangalie maneno ambayo yanawekwa kwenye hili kundi la awa. Hili kundi sasa awa ni ngeli ya Kiswahili. Kwa hivyo tuangalie ngeli ya awa. Hizi ngeli huandikwa kwa herufi kubwa. Kwa hivyo kuna ngeli 12, tutaanza kuangazia moja baada ya nyingine. Ngeli ya awa ni kundi ambalo huwa linaangazia majina ya vilema, kwa mfano, majina ya vilema, ushirikisha, majina ya vilema, viumbe vyenye uhai, au vile vile viumbe vya kiroho. Viumbe vya kiroho.
Ngelihia awa huchukua miundo tofauti tofauti. Huchukua muundo tofauti tofauti. Kwanza huchukua muundo wa wa kwa mfano, muundo wa mwa kwa mfano. Mfano mtu, mtu, watu, mtu, watu, mkulima, mkulima, muundo wa wa mkulima, wakulima. Vile vile uchukua muundo wa mi, muundo wa mi. Kwa mfano, mfano tuna neno mtume, na neno mtume kwa wingi ni mitume. Ukitaka kujua ngeli unapata neno hilo kwa umoja na kwa wingi. Kwa hivyo kuna neno mtume, mtume na mitume mi. Huu ni muundo wa ngeli ya awa. Mtume huyu amekuja. Mtume huyu amekuja. Mitume hawa wamekuja. Mtume huyu amekuja. Amekuja. A. Kwa wingi takuwa mitume hawa. Hawa wamekuja. Wamekuja. Kwa hivyo tunapata ngeli gani ya kuna a, kuna wa. Vile vile ngeli hii huchukua muundo mwingine wa kivi. Muundo wa kivi. Kwa mfano kiwete huyu, kiwete huyu ame, kiwete huyu amefika. Kiwete huyu amefika. Kwa mfano kiwete, kiwete kwa wingi itakuwa viwete. Kwa hivyo huu ni muundo wa kivi. Kiwete huyu amekuja, viwete hawa wamekuja. Ngeli ni a wa. Kibogoyo kiwete, kibogoyo na kadhalika. Vile vile viumbe vya kiroho, kwa mfano malaika. Malaika huyu, malaika hawa na kadhalika. Tuangalie ngeli nyingine, ngeli ya pili. Tuangalie ngeli ya ui. Tunaangalia ngeli ya ui. Ngeli ya ui. Ngeli ya ui. Ngeli ya ui kushirikisha vitu kama mimea, mimea, sehemu za mwili, vifaa, matendo na kadhalika. Kwa hivyo ushirikisha, sema kwamba ushirikisha vitu kama vile, vitu kama vile sehemu za mwili, mkono, mfupa, mkono huu, mikono hii, mfupa, sehemu za mwili, vifaa, vifaa, majina ya mimea na kadhalika. Ngeli hii ya ui huchukua muundo wa mi. Huchukua muundo wa mi. Kwa mfano, tuangalie kwa mfano, tuna mchungwa. Mchungwa, mchungwa kwa umoja, kwa wingi ni michungwa. Michungwa. Kwa hivyo napata muundo ni na mi. Mchungwa huu umekatwa, michungwa hii imekatwa. Angalie katika sentensi. Mchungwa huu umekatwa, michungwa hii imekatwa. Kwa hivyo tunapata u
I. Ngeli yake inakuwa ni U, I. Tuangalia mfano mwingine ni mkono. Kwa hivyo mfano, huu ni mfano. Mfano mwingine ni mkono. Mkono. Mfano mwingine ni mfupa. Mfupa huu. Mkono, mikono. Bado muundo ni mmi. Mfupa, mifupa. Mfupa, mifupa. Mlima. Pata neno mlima. Kwa wingi ni milima. Kwa hivyo kwa katika sentensi tunaweza sema mlima huu ni mrefu. Milima hii ni mirefu. Mfupa huu unauma. Mifupa hii inauma. Kwa hivyo kufikia hapa tumeangalia ngeli za Kiswahili. Tumeangalia ngeli ni nini? Makundi ya maneno yenye sifa zinazofanana. Tumeangalia ngeli ya awa, majina ya viumbe, vilema na viumbe vya kiroho. Tumeangalia ngeli ya ui, tumeangalia mifano. Fikia hapo, nawatakieni kila la heri. Inshallah.